yo te cuajo e mo cozinato asasa. Sema baba mweza yote. Baba mweza yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo ni siku ya 17. Leo ni siku ya 17. Tukiendelea kumimina mioyo yetu mbele zako. Tukiendelea kumimina mioyo yetu mbele zako. Baba mweza yote. Baba mweza yote. Endelea kutakasa nafsi zetu. Endelea kutakasa nafsi zetu. Utakase roho zetu. Utakase roho zetu. Takasa mwili wetu. Takasa mwili wetu. Utakase taifa letu. Utakase taifa letu. Utakase mikoa yetu. Utakase mikoa yetu. Utakase na vijiji vyetu. Utakase na vijiji vyetu. Baba uta kaze kila kitu kinachotuhusu. Kaze kila kitu kinachotuhusu. Mungu mweza wa yote. Maana Mungu mweza wa yote. Mambo mengine hayawezekani. Mambo mengine hayawezekani. Hata kwa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Guse na afya zetu. Guse na afya zetu. Guse na mapato yetu. Guse na mapato yetu. Guse na hatua zetu. Guse na hatua zetu. Guse familia zetu. Guse familia zetu. Mapato ya familia zetu ya guse baba. Hatima yetu ya rejeshe baba wa rehema. Na kifungo tulichokaa muda mrefu baba. Kama ni kifungo cha magonjwa. Kifungo mwisho wake baba. Kifungo cha laana. Ifikie mwisho wake. Kifungo cha kuzaa makosa. Ifikie mwisho wake. Kifungo cha uonevu. Ifikie mwisho wake. Mabaya yote baba. Yaliyojificha baba wangu. Kwenye maisha yetu Jehova. Uyafichue na kuyatoa baba. Katika damu ya Yesu. Damu zote zilizomwagwa baba. Na kunuizia mabaya. Kila damu inayenena mabaya. Kinyume na nafsi yangu. Kinyume na afya yangu. Kinyume na familia yangu. Kinyume na taifa langu. Kinyume na huduma yangu. Kila damu iliyomwagwa mahala popote. Damu iliyomwagwa juu ya madhabahu ya aina yote. Kila madhabahu iliyeshikilia tuwa zangu itapige kwa jina la Yesu. Itapige vitu vyangu vyote kwa jina la Yesu. Madhabahu za ajali, madhabahu za mabaya, madhabahu za kumwaga damu isiyokuwa na hatia Baba tunapambanisha na madhabahu ya kuteketezwa. Madhabahu ya kuteketezwa iliyowekwa katika ua la nje Baba ikiwa ni la shaba. Baba ihukumu mabaya yote. Mabaya yote apate kuhukumiwa baba katika madhabahu ya kuteketezwa. Tunalitukuza jina lako Bwana. Wewe uliyefanyika kuwa ni mwana kondoo aliyechinjwa na damu yake ikanyunyizwa juu ya madhabahu ya kuteketezwa. Tunayapambanisha madhabahu zote na madhabahu ya kuteketezwa. Kila madhabahu iliyesimama na ikunjwe baba na madhabahu ya kuteketezwa. Baba madhabahu ya kuteketezwa tujengwe juu yake. Tupitwe kwenye madhabahu ya kuteketezwa. Anayekuja kwa mabaya aone madhabahu ya kuteketezwa. Na katika madhabahu ya kuteketezwa baba hukumu ipite katika mabaya yote. Tukizidi kutukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Hebu tuende mbele za Bwana sasa tena. Fungua kinywa chako kwa kunena, tuende mbele za Bwana kwa muda. Yato na makapa na makapa na makapa. Yando na mama makapa na makapa. Enda baba na makapa na makapa. Enda bebe kumo na mashapu na makapa. Yando na makapa na mashapu na makapa. Yanda baba na makapa na makapa. Enda bebe kumo na makapa. Endo koto na kama na makapa Jehova. Yando na makapa na makapa. Enda bebe kumo na makapa. Yando na makapa na makapa. Yanda baba na makapa na makapa. Yato na makapa na makapa. Yando na makapa na makapa na makapa. Watakatifu wako baba wanaenda kumimina mioyo yao mbele zako. Inda na makama na manafsi zao. Roho zao baba. Tazama machozi yao baba. Yandu na makama na mama. Yandu na makama na mama. Inde bebe kemo na majehova. Rinda baba kama na mama. Yato na makama na makama na mama. Inda baba na makama na mama. Mashango na mama na mama. Inde bebe kemo na mama na mama. Yato na makama na mama na mama. Ambulisa na nini baba ya majiwa tatu. Ikipata kuleta majibu. Yababa waraena maone ya majuma sabini. Yato na makama na manama. Na katika juma la sabini na tisa. Na juma la sabini katika tiyake. Baba tupa baba waraena. Kani salako baba. Tukia baba waraena. Tukia baba waraena. Tukia baba waraena.
Lakini Mungu utazama mtu mmoja anayesimama mbele yake ili apate kulitimiza. Danieli alikuwa ni mtu mmoja kati ya Wayahudi wengi waliokuwa watumwani, lakini Mungu alimtazama Danieli aliyesimama na neno lake. Mungu akutazame wewe kwa ajili ya familia yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutazame wewe kwa ajili ya taifa lako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutazame wewe kwa ajili ya wengine wote kwa jina la Yesu. Amen. Na mtakatifu wa Bwana, kufunga si jambo jepesi, maana unatesa nafsi na mwili wako, lakini kwa jini ya Bwana. Watakatifu wa Bwana, hata katika Agano la Kale umesikia alivyokuwa anaomba Roho Mtakatifu akigusa habari za Esther. Esther alikuwa katika hali ya hatari, hatarishi, lakini alipoomba ya kuwa Wayahudi wafunge na kuomba siku tatu, Esther siku ya tatu ya mfungo alienda mbele za mfalme na akapata kibali, na hatimaye Esther akapata kuokolewa uhai wake pamoja na Wayahudi wenzake. Watakatifu wa Bwana, si mara ya kwanza kufunga sisi, bali palikuwa na wakati watu walifunga panapokuwa na mambo hayajakaa vizuri. Lakini watakatifu wa Bwana, unapofunga unakuwa mbele za Bwana, tazama mambo yafuatayo. Bila shaka unapofunga lazima utenge muda wa kutosha kwa ajili ya kuomba, lakini pia sio kuomba tu, kusoma Biblia. Watu wengi sana ufunga pasipo kuomba, lakini kumbuka ni minara pacha, ndio maana ni kufunga na kuomba. Ina maana unatakiwa kufunga masaa uliyokubaliana, lakini pia na kuomba pia uombe, lakini maombi yako pia na yabebe kuwa karibu na Mungu kwa kusoma Biblia. Tunakuwa karibu na Mungu tunaposoma Biblia. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefunga siku ya leo, ambayo ni siku ya 17 kwa jina la Yesu. Amen. Mimi ninaomba Baba, nashukuru jina lako, na tunapofikia mwisho Baba, tunapopenda kufungua, neema yako iwe pamoja na watakatifu wako, hata wale ambao hawajapata nafasi ya kufika katika nyumba yako Baba. Rema kesho tukiendelea na mfungo mpaka siku ya 21 ya mfungo wetu, na Baba, neema yako iliyokuwa na Danieli baada ya Baba maombi yale ya majuma matatu iwe pamoja na watakatifu wako Baba, waliotoa nafasi zao na kufunga na kuomba. Na Baba, asante kwa kuongeza yote katika jina la yeye aliye hai, na mtu mmoja aseme amen.
Amen. Basi mpe mwenzako mkono ila na nendo kafungue, utakuwa na kipengele cha Dayupa Study baada ya hapo.